what's up my good people, it's your girl Sarasani Mazee. Thank you guys for the support. When you subscribe, mna comment my videos, when mmefanya everything guys, thank you na mzidi kufanya hivyo hivyo. Being an entertainment show guys, I'm back again. Nimekuja na msanii. Unapotuangalia hivi leo ni sisi, ni mimi tu sinashuka, lakini at the end of the show ndio umebambika, imekufurahisha, umecheka kidogo hivi na okay, sijui venye kutakuwa, lakini I'm here with a guest. Uko aje? Niko poa. Uko fiti kabisa? Kabisa. Mbona unaongea kwa sauti ya chini? Unaogopa ama ni nini? Hapana. Niko tu sawa. Huwa naongeaga tu hivyo. Unaongeaga hivyo? Najua watu wanataka kujua mbona uko na shuka. Who are you? Ambia the audience wewe ni nani na mbona uko na shuka? Mbali na yote, mimi vile unaniangalia hivi, mimi ni Maasai. Na mbali kuwa na Maasai, kulingana na desturi zetu ama mila zetu, hii ndio culture yetu ambayo tulizaliwa nayo. So popote ambapo tunaenda, lazima tuvae hivi kulingana na mtindo wetu wa mila zetu na desturi zetu za Kimaasai. So saizi kuna Wamasai wengine wanapokuwa wamepata masomo kidogo, wamefika mahali hawatembeangi na shuka, so au wako vibaya ama pia iko sawa? Hapana, kila mtu hapo sawa, na hata mimi pia naweza change anytime nikitaka, lakini pia ni maamuzi ya mtu. Lakini mbali na yote wanasemaga mwacha mila ni mtumwa. So mimi naonelea maybe wale ambao wamesoma maybe ni hapa town tu ndio wanavaa hivyo. Yaani ukienda nyumbani lazima shuka ni lazima, ili ujulikane wewe ni mtoto wa Kimaasai ama kijana wa Maa. So Maasai mtakiwa huko nyumbani lazima avae shuka? Hawezi tembea kama umevaa suti? It's not a must, but we like our culture. We like your culture. Okay, kuna mwenye labda anaweza taka kujua majina yako kamili ni yapi? You can tell them. Okay, kwa majina yangu mimi, jina la kuzaliwa naitwa Daudi, but jina la usanii kwa sababu mimi ni msanii chipukizi, naitwa D-Boy MAASAIFLAVOUR. Hilo ndio jina ambalo natumia kwa kazi zangu za usanii. Wow, umesikia leo niko na Maasai, MAASAIFLAVOUR. Tatuongezea ba flavors abaje? Maasai. Tutaka kujua wewe unafanya kazi gani na unatoka wapi? Okay, nikianzia na mahali ambayo natoka, mimi ni Mtanzania. Natokea Tanzania, mkoa wa Arusha, wilaya ya Ngorongoro, kata ya Ngorongoro. Na hapa Kenya niko tu kikazi, biashara za kawaida. Hizi biashara tu za jua kali tu kawaida. Lakini usanii pia nimeanzia tu na nikiendelea tu na hizo kazi zangu. So nimekuwa tu hivyo. Nyimbo zako uimba nyimbo zipi? Mimi naimbaga kwa huku Kenya wanaitaga secular, but huko nyumbani wanaitaga bongo, like ni zile nyimbo za mapenzi, ila kwa Kimasai wanaitaga enkiko. So ni hizo nyimbo ndo naimbaga, nyimbo za mapenzi, lakini kwa lugha yetu ya Kimasai. So umesema huku Kenya ndio ulianza maneno yako ya muziki. Je, ukiwa huko Tanzania ulikuwa unafikiria unaweza kuwa mwanamuziki ama kulikuwa na watu wenye wanaimba pia inaweza kusaidia? Hapo ilikuwa ngumu kidogo kwangu, kwa sababu ukijaribu kuangalia kuhusu swala la muziki kule Tanzania ilikuwa ngumu kwa mazingira ambayo nilipo. Kwa sababu mazingira yenyewe niliyokuwa naishi ama nayatokea ni kijijini, ambayo mbali na hilo kule kwetu sisi ni wafugaji. Sio rahisi upate kibarua upate pesa ya kwenda kufanyia maybe muziki, na muziki maybe kufanya hapa ndio nilikuja nikapata mwanga ile ya kutaka kufanya, kwa sababu zamani nilikuwa na hiyo ndoto, lakini nilishindwa namna ya ku-access. Lakini baada ya muda kupita, muda mrefu sana, nikakuja kuanza last year mwezi wa 4 ndio nilianza kutoa wimbo wangu wa kwanza, na mpaka sasa hivi niko na ngoma 9, 2 ni video na collab moja ambayo tulichapa na msanii wa Kisii. Wakati ulipoanza kuimba, watu walikupokea aje? Your fans ama hata anyone mwenye anasikiza ngoma zako walikupokea aje? Okay, kusema ukweli, hata kama sijawahi kuwa nyumbani kwa kipindi chote hili nilipoanza kuimba, nyumbani nategemea kwenda Jumatatu ijayo, ila nimekuwa nikituma zile ngoma zangu kwa marafiki, kwa kutumia link za WhatsApp, kumtumia mtu link,
na at least walijaribu sana, wamenipush na appreciate sana. Na kuhusu kupokea wimbo wangu ulitokea wangu wa kwanza nirekodi wakati uko Ngorongoro. MAASAI walikuwa wanapitia shida fulani ya kutaka kuhamisha kutoka sehemu moja kwenda lingine. Hiyo ndio wimbo wangu wa kwanza ambayo ilitikisa sana na ilienda mbali sana. Mbali na hiyo nilishaipokea notification nyingi sana kwa watu baadhi, wengine wakitaka kuniona, wengine wakiniomba niende nyumbani nifanye surprise ya show, na wengine pia wamenishukuru na wananisapoti kwa sababu wameishi kuniposti kwenye grupu zao, wengine kwenye status zao. So naweza sema wamenipokea kwa asilimia kubwa sana. Wow. Je, ukiangalia huko Tanzania nao wasanii wanaimba vyema, akina Diamond wanatoka Tanzania. Je, wewe kama Maasai uko na uhakika utawafikia ama unafanya kivipi ndio ufike penye wengine wamefika? Kwangu mimi what I do sishindani na mtu. Na what I don't like maybe kusema kwa sababu fulani yako mahali fulani I like kufika hapo. Hapana. Mwenye amenipea kipawa ni Mungu. Na kama Mungu akona kusudi na mimi ya kufika mbali zaidi, mbali ninavyofikiria mimi ama mbali ninavyowaza mimi, basi nitafika tu pale. Ila muda utasema. So ni mdogo hadi ufike penye unataka. Kabisa. Wazi hivyo. Maasai. Kwa hizi ngoma zote 9, mtuambia 2 ndio ziko na video. Ni ngoma ipi unaipenda na mbona unaipenda hiyo ngoma? Ngoma moja ninaipenda sana ni ngoma ambayo ilikuwa ngoma yangu ya kwanza ambayo nimerekodi nikiwa na mshtuko mkubwa juu sikuwa najua kutumia hizo speaker ama maybe kuwekelewa masikio. Lakini si producer anakuelekeza? Alinielekeza, lakini ilinishinda uvumilivu juu nilikuwa nacheka juu nilikuwa nasikia kama inamtekenya. Na saa zingine nilikuwa na mawazo mingi sana. Hiyo ngoma ya kwanza ilikuwa inasema hiyo ngoma yangu ya kwanza ilikuwa inasema ngoro isida na igina nani na binimerodisha na narashi nani ngeire maruru. Hiyo ni first tu ya mbali tu hapo ndani. Lakini hiyo ngoma nilikuwa naipenda kwa sababu ilikuwa inatetea jamii yangu. Na hiyo kipindi jamii yangu walikuwa wanapitia changamoto fulani ambayo kila mtu hakuwa na usingizi wala hakuwa anakula vizuri. Kuna wenye walipigwa risasi, kuna wenye walipitia mambo mengi ndani yake, wengine walifungwa jela. So ile ngoma ilikuwa motivation ambayo ilinisaidia kwa sababu jamii yangu waliweza kuokolewa ama kusikiza ile ngoma na kupata ujumbe fulani ambayo ilikuwa na maana zaidi ya zile ngoma zote. Na kuna hiyo ngoma ukiangalia hivi unasema hii ngoma sipendi venye nilifanya, na nikipewa chance nirudi kwenye studio naweza ifanya vyema. Kuna ngoma yangu hapo ya kwanza ambayo iliharibika, sijui ni kwa nini. But producer tu ndo sijui tulifanya aje. Hiyo ngoma yangu ilikuwa inaitwa Oinoti. Labda tu nikigusia kidogo. Hiyo ngoma yangu ilikuwa inasema kwamba yani Ngorongoro, yani ilikuwa inaimba kuhusu kwamba ile Ngorongoro kwamba tunanyanyaswa wale watu ambao wazawa. Yani wanaonyanyaswa ni wale wazawa wa ile eneo. Tuseme kwa mfano wewe mahali yenye umezaliwa, alafu unateseka mahali ambapo ulizaliwa. Hiyo ngoma yangu nilitoa, lakini baada ya kupitia ndani sikuweza kuipanga vizuri. Na hiyo ngoma ikiwezekana naweza rudia, lakini muda bado. Kuna mambo mengi bado. Maasai, unapokuja ukiwa hapa hivi Kisii ama ya Kisii, je, pia wewe unaendanga kwa hizi mastudio zenye yani mastudio za Kisii wa produce ngoma zako, ama wewe ufanya ngoma zako ukiwa uko nyumbani? Sijawahi fanya ngoma yote nikiwa nyumbani. Hata sijawahi imba nikiwa nyumbani. Na ngoma zote karibu wenye nimetoa hapa Kisii. Ambazo hizo ngoma nimetoa Kisii, na bado zenye nimeshoot na wa Kisii. Kwa sababu mazingira yangu yalikuwa yananiruhusu juu nilikuwa mbali na nyumbani. Huwezi amka ufika hapa mara moja Tanzania. Ila kikubwa na washukuru sana maproducer kwa sababu waliweza kunifanyia kazi nzuri. Ambayo mbali na hivyo ujumbe ulifika na wamepangilia vizuri. Na hata director mwenyewe namshukuru popote alipo kwa sababu amenisaidia pia.
na ndo maana mpaka leo nasimama mbele yako na mbele ya wanangorongoro kwa sababu tunaitetea jamii yetu kwa ujumla. So maybe Mungu akipenda ndaweza afanya huko nyumbani. Lakini hata na hivyo hapa Kisii nimefanya vizuri. Yeah. Ilikuwaje? The anyone mwenye mlimba naye kwa wao wa Kisii, mwenye anaimba ngoma hiyo, ngoma yenye mlimba naye, ilikuwaje mkakutana na yeye mkaweza kuimba? Okay, mwenye tulipatana na yeye anaitwa MAASAI, anatokea Nyamira County. Na kupatana kwetu alinipata studioni nikirekodi ngoma yangu ya kwanza. Ngoma yangu ya kwanza ambayo ndio ya kwanza kuishoot. Ambayo ngoma ilikuwa ngoma ya 6 katika ngoma zangu yenye nimeimba. Tulipopatana ni baada ya kurekodi. Okay, tukapatana before hapo tena, tukapatana Ikonge kwa studio nyingine kwa sababu mimi napenda kutembelea studio nyingi sana. Baada ya kupatana na yule kijana akaniambia, akanilieni kwa sababu tulikuwa tunachat WhatsApp. Akaniambia, bro, situfanye ngoma. Okay, nikamueleza sawa, tutafanya ngoma lakini mimi nitatumia tu lugha yangu. Na yeye pia akaniambia sawa, atatumia lugha yake. Okay, baada ya kufanya hiyo ngoma, yenyewe ngoma ilitokea tu vizuri kwa sababu tulipangilia. Na isitoshe mimi nasikia lugha yenu kiasi, so haiko inanichanganya sana. Yeah. Unasikia na kuongea je? Mimi nasikia naongea tu vizuri. Unaongea? Naelewa. Najibu kwa Kiswahili. Hata Kisii naweza kujibu. Yeah. Okay, so mtu hawezi simama mahali na akakuongelelea Kikisii ukanyamaza? Hawezi. Okay, maybe anaweza ongea nisimuongeleshe, lakini kenye kilifanya zaidi nijue Kikisii ni vyenye nilikuwa nimeishi hapa kwa muda. Umeishi kwa muda upi? Nimekuwa muda mrefu. Miaka 10 ama miaka 20? Okay, but almost. Lakini kikubwa sana niliishi hapa kutoka 2018. But huwa nakuja, ninaenda. 2019 ndio nilijaribu kukaa ile kipindi ya 2019, 2020, 21 nilikuwa Kenya. Nikarudi December nyumbani 2021 December. Nikarudi hapo mwezi wa 3. Ndo sasa ndo nadai sasa kurudi hii tarehe 11. Ni kitu kipi? Nikitaka kujua ni kitu kipi kinakufanya urudi kwenu? Okay. Kusema ukweli wanasemaga is to always home the best. Yaani hiyo ndio kitu ambacho lazima ujue. Hata kama ni wewe utakaa hapa, lakini mwisho wa siku lazima urudi kwenu. Niko na furaha maybe kwenda kuangalia wazazi wangu, mama yangu, baba yangu na familia yangu kwa ujumla kwa sababu wako wengi sana. So kitu kinanisukuma sana kurudi ni kwamba nimekaa hapa kwa muda na ni muda sasa kwenda kuangalia pia jamii yangu na familia yangu kwa ujumla. Yeah. Na utarudi ama ukienda sasa hujui kama utarudi ama? Okay. Let me to say kwamba God knows. Kwa sababu wanasemaga unajua pa kutoka bata hujui pa kwenda. Mungu anajua mbeleni. Mimi nikirudi sawa. Masai, katika ngoma ukiwa unaimba watu wanapitia changamoto mingi. Je, wewe umekumbana na changamoto zozote? Changamoto ni mengi. Zipi hizi? Hadi unashtuka, inakupa mshtuko. Yaani kikumbuka sometime. Okay, changamoto yenye tunazipitia. Cha kwanza kabisa tunapitia changamoto ambazo maybe kama ukitaka kurekodi ngoma. Okay, mimi ni msanii mchanga ambayo kwa asilimia kubwa bado sijulikani popote. Na nikirekodi ngoma basi inabidi niende kwa nyumba kwenda kuisikiliza mwenyewe. Sina mahali ya kusema naenda kupiga show, maybe watu wajue. Ama niseme niende nifanye hivi ili ngoma iweze kunirudishia pesa. Hapana. Yaani hii tu ni ile ya kufanya ngoma kusema hasara. Yaani like ni kama tu hasara, lakini kwa sababu kenye napenda lazima nifanye. Ila kikubwa sana changamoto ni nyingi. Kurekodi pesa zenyewe inaweza kuwa maybe biashara ndio unatoa pesa kutoka huko. Bado unategemea kula huko. Alafu pia studio ni kwamba unataka pia yule mtu ambayo yani unajitolea sana. Lakini mbali na changamoto zote sijawahi kata tamaa. Ila kikubwa nachoangalia kwenye music ni kwamba yani inataka maybe mtu mvumilivu zaidi. Uwe mvumilivu na usikate tamaa kwa sababu challenge ni nyingi. Mbali na pesa kuna kufikisha ngoma ama kutarajia kenye unatarajia ndani ya roho yako.
kwamba isifike kwa ile asilimia yenye unataka. Ila kikubwa tu naamini kwamba wanangorongoro kwa ujumla na Wamasai watanipokea, nitaona tu faida ya ngoma zangu. Mtu akitaka kukupa usaidizi ama si usaidizi, umepata pesa mingi na unataka kufanya mabadiliko kwenye muziki, wewe kama Masai unaweza fanya mabadiliko yapi? Mimi kwangu kama Masai, maybe kama ningepata msaada wote ule, nitatokea mlango wote, ila ningependa sana kuwasaidia Wamasai wenzangu ama wasanii wenzangu ama jamii yangu kwa ujumla. Kwa sababu ukijaribu kuangalia kule kwetu kuna wasanii wengi, lakini uwezo inakuwa chini sana. Kwa sababu kuna mwenye anashindwa pa kuanzia. Na mbali na hilo, jamii yangu iko na mashida mingi sana, ambazo mimi nikiangalia kama msanii najua kwamba naweza, Mungu akinipea uwezo naweza wasaidia kwa njia moja ama nyingine. Lakini kikubwa pale wahamasishaji wa jamii itaanzia pale kwa msanii. Na niombe tu kwamba mbali na hiyo uhamasishaji kutoka kwa msanii na washikadau wa elimu, pia viongozi wetu watu support kwa njia moja ama njia nyingine. Kwa sababu kuna wasanii wako ndani ya mtaa lakini hawajui la kufanya, hawana mbele wala nyuma, ila vipaji vipo mingi sana kule mtaani. Kwa hiyo mimi tu ningeomba ama kenye ningesaidia ni hilo tu, kwamba tungeweza sana kushikana pamoja na viongozi, pamoja pia na wasanii wale wadogo kwa wakubwa, tutafikisha Maasai society another level. Masai, sasa kwa sasa pale umefika kwa muziki, je, umepatana na wasanii wenzako kutoka huko nyumbani na mmeweza kusaidiana kimoja ama viwili hivi? Changamoto yenye iko kwetu ni kubwa. Kwa sababu hakuna wasanii wa Kimasai wanaoimba sekula ni wachache sana. Naweza kuambia kwamba hawafiki hata 7 wenye mimi nawajua. Na kwa kijiji ambayo mimi natoka, ama tuseme location hii ambayo kwa huku kwenu mnaita hivyo, tuseme tu kwamba msanii, tuseme ni mimi kwa upande wangu, ama kwa hiyo mahali ambayo natokea, naweza kuwa ni mimi peke yangu ndo naimba sekula. Wengine wapo wa gospel, na wengine pia ambayo wako mbali kidogo na nyumbani, na wanafanya vizuri sana ndani ya music, ila bado hali ni ngumu kwa sababu wasanii hawajakuwa wengi. Na ni vizuri kama ningeomba maybe kama kuna wasanii ambao wangependa kutujoin, watokelezee, kwa sababu ushindani kiwa mwingi inaibua faida kwa music na pia elimu kwa jamii, ili kuweza kufikisha, kwa sababu mimi mwenyewe siwezi, hata wewe mwenyewe pia huwezi. So naweza tu sema kwamba sijai kutana na Masai yote msanii, japo naongea na wao, kuna wenye naongea lakini wako mbali na nyumbani. So nafikiri ni hivyo. Hakuna msanii Masai yenye nilishaipatana na yeye wa kutoka kwetu, hapana. Kwa miaka 2 kuanzia kufikia kutoka sasa, in 2 years time, wewe kama Masai wajiona wapi kwa muziki? Kusema kweli, I promise nothing but let me say kwamba nategea beta ama nitafika mahali beta zaidi. Kwa sababu siwezi promise chochote, kwa sababu mipango ya Mungu hawezi jua. Ila kuanzia sasa maybe kenye naweza ona kwenye maisha yangu, I'm free now. Kwa kipindi ya nyuma nilikuwa busy, kwa sababu kuna mambo mbili yalikuwa yananisumbua. Hata katika utoaji wa ngoma zangu nilikuwa nimeathirika kidogo, maybe kushikana na mambo mengi. Mara nikimbizane na biashara, familia kidogo, mambo mengi. Lakini kusema sasa nafikiria kwamba ninaenda kutegemea kufanya kazi kubwa ambayo lazima naitegemea kwamba itaweka karamani fulani katika jamii yetu ya Kimasai. Masai, naweza kuwa kuna msanii huko nje anayeingia kwa muziki, ama ako kwa muziki lakini amekufa moyo, waweza mwambia nini? Wapo wengi sana, lakini kenye mimi naweza waambia kwamba usikate tamaa. Mambo ni mengi na yatapita. Hata kama jambo likitokea leo, ukimasi kwamba kesho halitarudi. Na kuna kipindi mambo yanakuwa mabaya na mazuri. Ila kikubwa kwa msanii mwenye maybe amekata tamaa ama mwenye hajakata tamaa, heshima ni kitu cha muhimu. Heshima bila madharau, kwa sababu
unamdharau leo uwezi jua kwamba kesho atakufikisha wapi. So kikubwa usikate tamaa, lakini uwe na respect ya hali ya juu. Na pia zoeana na watu. Usikae msanii alafu unaringa mbele ya watu. Hapana. Kuna wengine hapo ambao unawaandikia message maybe anachelewa kujibu ama sijibu kabisa, lakini hiyo mimi huwa naikemea sana. Kila msanii nayempata namwambia usiringe kwa sababu huwezi jua kesho yako. So kenye naweza waambia kwamba usife moyo, usikate tamaa. Mwaka huu ukifeli, mwaka ujao ujaribu. Niko na uhakika utafaulu. Maasai, labda kuna mtu akufahamu, akusikia jina lako vyema, bado unaweza waambie uko kwa YouTube, uko Facebook, wanaweza kupata wapi? Mimi unaweza wanipata popote. TikTok, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, kila mahali niko. BOYTZ Maasai Flavor. Jina langu litapanda. Na pia utaliona maybe kama ni YouTube, naomba usubscribe. Kama ni Facebook, naomba unifollow kwa sababu niko na page huko. Kama ni TikTok pia naomba unifollow. Instagram naomba unifollow. Wote tu tunaweza discuss chochote. Na yeyote anayetaka kufanya ngoma nawe bado anaweza ongea. Mimi I'm free. I'm free, but maybe kama unataka kufanya ngoma na mimi, ni lazima maybe kwamba kwanza mtumanishie link. Na pia kwamba lazima pia unafanya kazi safi, kwa sababu anasemaga kazi nzuri inalipa. So hata mimi mahali ambayo nimefikia, kusema ukweli siwezi jisifu, lakini at least I like to develop every day. Kila siku napokuwa asubuhi natamani nifanye kazi kuliko ya jana. So msanii wote pia ambaye anafanya kazi, naweza sema welcome, tutafanya kazi bila shida yoyote. Lakini ni vizuri tu kwamba kazi yako ikae nzuri, na kazi yako pia nimefanya kwamba iwe pia inaendana na venye mimi niko like. Kama ni secular, tufanye secular. Lakini kama ni gospel, at least maybe tutaongea hiyo kando sasa tuone namna ya kufix. Ndio. Maasai, nashukuru sana kwa kufanya na sisi interview. Nashukuru sana. Make sure mmemfollow endo kwa YouTube, sikiza ngoma zake, ni ngoma mzuri sana. Na umesikia hapo na mengi, si ndio? Hii mwaka hata kama itaisha utakumbe ngusha kitu kingine. Mengi sana. Tunashukuru sana. Thank you guys.